Hoja ya kutekeleza sheria ya ununuzi wa bidhaa na huduma za umma ya mwaka 2015 ili kutenga 30% ya zabuni za kaunti kwa makundi maalum imewasilishwa katika bunge la kaunti ya Kisii. Hoja hiyo iliyofadhiliwa na mwanachama wa bunge hilo la kaunti Lillian Gore inatarajiwa kuleta mabadiliko katika kuwezesha makundi dhaifu kupata uwezo wa kifedha. Iwapo sheria hiyo itatekelezwa, basi itakomesha ubaguzi dhidi ya watu walio na ulemavu, wanawake na vijana. Akiongea alipowasilisha hoja hiyo, Gore alisema vijana ambao wana maarifa kutoka vyuo vya kiufundi watapata fursa ya kufanya biashara na serikali za kaunti. Alitoa wito kwa bunge hilo kupitisha hoja hiyo ili kutekelezwa na serikali ya kaunti. Hii motion ni ya kuwatetea vijana, akina mama na hata wale ambao wanaishi na ulemavu mbalimbali. Kulingana na sheria zetu kutoka katiba na hata sheria ya procurement ambayo ni ya kupeana kandarasi, na bado kulikuwa na circular ambayo imepatianwa kutoka National Treasury, akina mama, vijana na wale ambao wanaishi na ulemavu tumekubaliwa kupata 30%, yani thuluthi moja ya zile contract ambazo ziko pale nje.